Hello. Niaje msupa? Unaendelea fiti? Pia mi niko fiti. Kidogo kidogo hapa kule. Kesho nimesikia ati hao wasee wanidi wa vaksini wanakaa mi mtaa yetu kesho. Sasa itabidi tu mtu adungwe. Sasa si unadungwa tu, unadungwa tu. Lakini kuna lumasi nilikuwa nimeona nini FB, zinaweza kuwa na kaukweli. Ati walikuwa wanasema ati kama boy child ukivaksinetiwa, kama ulikuwaga kanini kega, unakuwa Dickson Munene. Na kama ulikuwa Dickson Munene, ati unakuwa Dickson Munene zaidi. So hamna shida na hiyo. Juu wakifanya hesabu vizuri, kama ulikuanga ile rula kidogo ya geometry, unakumbuka ile ya shule? Kama ulikuwa hiyo rula kidogo, na inatoshana hiyo rula kubwa. Ile ya, I think 30 centimeters. So mta withstand. We, unajua ni vizuri, nimeona ni vizuri nikuulize. In advance mjue kuna mambo inakuja. Hapa kama ulikuwa umezoea hand grenade, sasa hapa ni mkubali kobora. Hapa lazima mtii.